Assalamu alaikum, habari zenu. Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi tutajifundisha jinsi ya kutengeneza mikate ya bwana kama hiyo mnavyoiona hapo katika video. Ikiwa hauja subscribe katika chaneli yangu, please na kuomba usubscribe, ulike na uniachie komenti yako nzuri hapo chini. Na uguse hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Moja kwa moja tukianza na pishi letu hili la mikate ya bwana, utahitaji mahitaji kama unavyoyaona hapo katika video. Nitatumia maziwa mililita 200. Pia utahitaji maji ya uvuguvugu nusu glasi. Utahitaji sukari, nimepima vijiko viwili vya kula. Utahitaji na chumvi, nimepima kijiko kidogo cha chai. Pia utahitaji na blue band yenye wingi wa gramu 25. Utahitaji na maziwa ya unga vijiko vitatu vya kula. Pia utahitaji na mayai mawili. Hamira utahitaji kijiko kimoja cha kula. Pia utahitaji na baking powder kijiko kimoja cha kula, ila sio lazima. Utahitaji na unga, nimepima unga nusu. Katika bakuli lako la unga utaendelea na kuweka maziwa yako ya unga, na baada ya hapo utafuatilia na kuweka baking powder kijiko kimoja cha kula. Changanya vizuri mchanganyiko wako, na baada ya kuchanganya vizuri utauweka pembeni. Kisha katika maji yako ya uvuguvugu utaendelea na kuweka siagi yako uliyoyayusha. Fuatilia na kuweka sukari pamoja na chumvi. Na baada ya kuweka sukari na chumvi, fuatilia na kuweka hamira kijiko kimoja cha kula. Utaweka na mayai mawili katika mchanganyiko wako huo. Na baada ya kuweka mayai yako mawili, changanya mchanganyiko wako vizuri mpaka kila kitu ulichokiweka humo ndani kipate kuchanganyika vizuri. Na baada ya kuchanganya kila kitu chako vizuri, utauchukua mchanganyiko wako na utaumimina katika mchanganyiko wa unga. Na baada ya kuchanganya vizuri, basi utachukua maziwa yako na utaanza kukandia unga wako mpaka utakapopata donge la sawa. Kama hivyo mnavyoona hapo, basi hiyo ndio saizi ya unga inayotakiwa iwe. Yaani uhakikishe kuwa unaukanda vizuri. Mie nimeukanda takriban dakika 20. Na baada ya hapo basi utafuatilia na kukata madonge yako madogo madogo kama hayo. Kisha utaufinika unga wako na utauacha uumuke kiasi cha dakika 20 mpaka 25. Basi na baada ya dakika zako 25 unga wako unakuwa umeshaumuka. Sasa tutaendelea na kutengeneza tabaka. Utachukua donge moja moja ukikanda kama hivyo, na sio lazima itokezee shape ya round. Utakanda kama hivyo unavyoona hapo katika video, na baada ya kukanda na kuwa mwembamba kama hivyo, utachukua siagi na utapakiza juu. Na ikiwa hauna siagi, basi unaweza ukatumia mafuta au unaweza ukatumia hata samli. Ukunje unga wako kama ule unga wa chapati, kama tabaka hivyo. Na baada ya kukunja kama hivyo, utauvuta kwa urefu, yani uwe mara 2 yake. Kisha utaanza kukunja kama vile tabaka za chapati. Kama unavyoona tabaka yako inafaa iwe kama hivyo. Basi utaendelea na unga wako wote mpaka utakapomaliza unga wako wote kuweka tabaka. Na baada ya hapo utaregesha unga wako katika bakuli na utaufinika kuacha upumzike kiasi cha dakika 10. Na sasa tutaendelea na hatua inayofuata, ambayo utachukua donge lako moja moja na utapakiza unga kwa juu kidogo na kwa chini kidogo, na utaanza kuyakanda mikate yako kama hivyo.
Yaani hatua tuliyofikia hapo basi tunaenda kuichoma mikate yetu. Utaukanda unga wako, yaani unga unatakiwa usiwe mnene wala mwembamba. Size inafaa iwe kama hivyo. Hapo utachukua kiini cha yai na utaweka maziwa kijiko kimoja, ila sio lazima kuweka maziwa. Utachukua brush yako na utachanganya kiini chako cha mayai. Kisha utaanza kupakiza juu ya mikate yako, na hapo uhakikishe kuwa tray yako ya kuokea mikate yako umeipaka mafuta kwa chini ili mikate yako isigande au isishike chini wakati wa kutoka. Paka mikate yako yote mayai kama hivyo, kiini cha yai. Na baada ya hapo basi utachukua ufuta na utaanza kunyunyizia juu ya mikate yako. Mie kwa leo nimependa kuweka ufuta mwingi katika mikate, lakini ikiwa utapunguza basi hapo ni wewe mwenyewe. Na baada ya hapo basi uhakikishe kuwa umewakisha oven yako, yaani kuipasha moto. Ioke mikate yako kwa muda wa dakika 15, yaani mikate hii haichukui raundi kuiva, inawiva haraka sana. Na uwe makini sana katika oven yako, yaani namaanisha usiwe mbali na oven yako. Na basi na baada ya dakika zako za kupika mikate yako ya bwana inakuwa ipo tayari kama hivyo mnavyoona hapo. Mashallah, imepikika vizuri. Yaani mikate hii ni mitamu na ni mitamu sana ajabu. Kama unavyoona hapo, tabaka zake zinaonekana na zinakatika kwa uzuri. Inapendeza sana kwa nyama kavu, au unaweza ukalia kwa maini, au pia unaweza ukala kwa mchuzi wako wa nyama ya kusaga. Yaani resipi hii ni nzuri sana na ni rahisi kutengeneza. Muda wowote ule ukiwa unapendelea kutengeneza mikate yako ya bwana, basi unaweza ukatengeneza na ukaifurahia mikate yako. Hope mumeipenda hii resipi na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na ikiwa haujanifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Najla's Kitchen. Asanteni na kwaherini, nawatakia siku njema.